tumefanya kazi nzuri. Tulianza kandarasi ya KPL iliisha tarehe 24 mwezi wa 9. Lakini tulikuwa tushaanza kazi kitambo. Na kabla hata kumaliza kandarasi, tulikuwa tumeshawahi ku sign kandarasi na kampuni tatu. Na ni muhimu kwanza kueleweka kwamba miaka iliyopita mitatu, Kenya Premier League hawakuweza kupata sponsors. Walikuwa hawawezi kupa clubs pesa zozote kwa sababu wako na pesa yote. Walikuwa wanaonyesha mechi kwa TV bila kulipa club. Kwa hivyo mechi ulizoona pale zikuwa bure. Tulifanya kazi ya ziada. Tukapata kandarasi na BetKing. Na hiyo kandarasi ni ya milioni 220 kwa mwaka ikiongezeka. Na tukapata kandarasi ya broadcast na Star Times ya shilingi milioni 110. Tukapata kandarasi nyingine na Milele FM ya shilingi milioni 11 kwa mwaka. Hatujawahi kuwa mbeleni kwanza na sponsors watatu. Hatujawahi kuwa na sponsors wa radio ambapo kila Mkenya akiwa mahali yupo mashinani anaweza kusikiza mechi ya FKF Premier League ikiendelea. Na hii kazi ni mwanzo tu, but sponsorships zimekuwa nzuri, tukazipata. Na muhimu kueleweka ni kwamba hizi sponsorships tulikuwa na kamati yetu ile tuliita ya transition. Hii kamati tulikuwa tunasign hizi contract wakiwepo, tulifanya pamoja na tukakubaliana kwamba hizi contract zilikuwa nzuri. BetKing miaka 5, Star Times miaka 7, radio miaka 3. Na ukiniuliza mimi nikiwa hapo president miaka nimekuwa hapa sasa mwaka wa 5 huu, hatujawahi kuwa wakati mwingine kwa historia ya Kenya na sponsorship kama hizi. Lakini muhimu Joshuani, hizi sponsorship zinasaidia vipi? Ni za nini na zinasaidia vipi? Kwa sababu ni jambo moja kuwa na sponsorship, but what are you doing with the sponsorship? What are the sponsorships for? That's very important. Kwa hivyo tukakaa na vilabu, tukakubaliana kwamba kila club kwa hiki kikapu cha milioni 340 million plus club itapata milioni 10 kila mwaka, club 18. Vilabu wenyewe wakakubaliana hiyo ni sawa, na bajeti ni sawa, marefari watalipwa, mipango ya match day itafanywa vizuri, kazi nyingine ya digital itafanywa, kazi nyingi zitafanywa kuboresha hiyo ligi, kuifanya iwe na following kubwa, kuifanya iwe ligi bora, kucompete tena katika level nyingine, sio kwa kiwanja peke yake, lakini pia nje ya kiwanja, kwa mipango na mikakati. Na tukakubaliana hayo. Lakini muhimu kuangalia utata umetoka wapi. Tulipokuwa tunatia saini mkataba mwezi wa 9, kandarasi inasema kwamba lazima club, lazima, ile mzungu anaitwa it's a condition precedent, club ipeane endorsement ya kusema kwamba mimi nitaheshimu huu mkataba ambao FKF wamesaini. Nitacheza mechi mbele ya kamera, nitacheza mechi za nyumbani na za away vile inavyotakikana kulingana na mpangilio wa FKF na Star Times. Tukaambia vilabu wa sign endorsement watupe, na waka sign endorsement wengine wakakataa. Ni muhimu kueleza ni kwa nini tumekuwa na huu utata. Hapo mbeleni tulikuwa na mawazo kwamba kutakuwa tunaweza kufanya kampuni
hiyo kampuni iendeleshe kampuni mpya kama vile KPL. Lakini tukiendelea tukagundua kwamba hatuwezi kuwa na kampuni hapa Kenya. Gor Mahia FC haiwezi kuwa na shares katika limited company hapa Kenya. Kwa hivyo hakuna vile vilabu vyote 18 vinaweza kuwa represented katika hiyo kampuni. Kwa hivyo tukifanya, tutafanya ukora kwa sababu tutaweka vile bila vilabu na tutaweka pia na FKF. So FIFA pia wakanieleza kwamba mambo ya kampuni tumekuwa nao kutini KPL. Wewe unajua mambo ya kutini. Tumeenda kutini miaka 4 yote nilivyokuwa president na hiyo hiyo KPL. Tukasema sasa kwa sababu KPL imekwisha, mambo ya kampuni tuachane nayo. FIFA ikaniambia mambo ya kampuni wachana nayo. So tukaja tukawaeleza ile komiti yetu kwamba hakuna mambo ya kampuni, lakini hamna shida, sisi tutawapatia nyinyi muendeleshe mambo yenu ya ligi kama komiti, tutawafungulia bank account, tutawawekea na pesa, mtakaa na vilabu mfanye decisions zenu. So there is no problem. Issue ya kampuni sio lazima tuwe nayo, kwa sababu hakuna njia ya kuhakikisha kila club itakuwa ndani ya kampuni. Kenya Premier League, Western Stima haikuwemo na shares katika Kenya Premier League. Walidanganywa tu. Na kila mtu anajua hilo. Kuna mababe kadhaa individuals ndio walikuwa na shares pale na ndio walikuwa directors. Kuna wenzetu wengine katika hii committee walikuwa wanataka tufanye hivyo. Tukakataa. Tukasema hatuwezi kufanya vile mambo ilikuwa. Lazima tuwe na transparency, lazima kila club iwe hapa, lazima FKF iendeshe haya maneno ya ligi. Na ndio maana tukawa na shida. Kwa sababu wenzetu wengine hawa hivi vilabu walikuwa hawataki. So wengine wote wakatupatia letter of endorsement. Tukawa tuko na shida na Zoo Kericho na Mathare United. Na kwa wiki 5 Joshua, tukawa tunawaandikia, tunawaambia tafadhali tieni saini hii endorsement because sponsor anangojea. Na kama hatutampa endorsement, anaweza kuwacha. Na akiwacha, hamujakuwa na sponsorship miaka 3, wengi sana wataumia. Wakakataa. Kila wiki barua, kila wiki mazungumzo, emissaries tunaongea nao. Mathare United na Zoo Kericho wakakataa kata. Wakasema sisi hatuwezi kusaini mkataba, hatuwezi kusaini endorsement, hatutaki star times waonyeshe mechi yetu. Sasa wajua Joshua, ni vizuri kueleweka kwamba ligi ya FKF Premier League sio ya klabu moja, ni ya klabu 18. Na hivi vilabu Joshua, hii ligi inapangwa na FKF. Hii ligi ni ya FKF. Na constitution yetu inasema ligi ya FKF Premier League ni ya FKF. Na inapangwa na FKF. Sio ya club moja. La kwanza. La pili, inasema kwamba rights ni za FKF na members wa FKF. Members wote, sio mmoja. Lakini nasema kwamba vile ambavyo sponsorships zitakavyofanywa ni prerogative ya National Executive Committee ya FKF. Ndiyo watakaoweka regulations tutakuwa vipi tunatumia sponsorship, tuna exploit kivipi, kama ni naming rights, kama ni broadcasting. Hiyo ni kazi ya NEC katika constitution. NEC ilikaa mwaka wa 2018 ikapitisha regulations
ikasema rights za ligi zitakuwa zote collective, zinatafutwa na FKF, zinauzwa na FKF, alafu NEC ita decide pesa zitagawa vipi na mambo mengine yote yataendeshwa vipi. Hiyo ndio sheria tuliyoweka ndio kusuluhisha mambo 2018, na ikapitishwa na Congress, na ikapitishwa na NEC, na hiyo sheria imekuwa huo muda wote. Ni vizuri kuelewa leo shwa kwamba kwa wiki tano nimekuambia tunawaandikia Zukericho, tunawaandikia Mathare United, tunawaambia wenzetu, tuambieni shida ni nini. Wakasema tunataka kuona contract, tukatoa contract, tukaweka kwa meza, wakasoma, wakasema iko sawa. Tunapata banners ngapi? Unapata banners 5, unapata banners 4. Tunapata pesa ngapi? Tukasema transparency, tukawaonyesha, wakaitisha kila kitu. Regulations ziko wapi? Tukawapa, tukawapa kila kitu. Kila wiki tuna wauliza tafadhali. Ikafika wakati wa match day 1, tukawaambia hizi mechi zenu tutahairisha ndio tuweze kuelewana, msign endorsement. Wakakataa match day 1. Tukaingia match day 2, Joshua, wakakataa kusign. Tukiwauliza, so tuka postpone match day 1 mechi zao, match day 2 mechi zao. Ikifika match day 3, tukawa hatuna budi, tukaita ile NEC ije iangazie haya mambo, tujiulize tutafanya nini na hawa wamekataa katakata. Hatuwezi tukaharibu sponsorship ya club 16 kwa sababu ya club 2. Kwa hivyo NEC ikaamua kwamba hawa, kwa sababu NEC katika shirikisho ndio iko na powers za kususpend ama kuexpel, NEC ikasuspend hivi vilabu viwili. Lakini ikasemaje, within 48 hours wakisign hiyo suspension, tumeilift, itaondolewa. Hawakusign, muda ukakwisha, hawakusign. Tukawa hatuna budi kama FKF, so what did we do? Tukawatoa katika fixtures, tukabakisha team 16. Ndio mechi zimechezwa hii weekend iliyopita, mechi 8 na vilabu vile ambavyo zinakubalika kucheza na wamepeana endorsement. Ni muhimu kujua kwamba hatungeweza kuendelea kungoja, Joshua. Kwa nini? Tutakuwa na mtu amecheza mechi 4, mwingine hajacheza mechi hata moja. Kwa hivyo sporting integrity ya hiyo ligi kuna shida. Hatungekuja match day 5, match day 6, because mtu atakuwa na hajacheza mechi 6, mwingine amecheza mechi 6, mwingine hajacheza hata moja. Hiyo ligi hapo ndio mambo ya match fixing na mambo ya kuharibu ligi inatoka. Haikubaliki duniani kufanya hivyo, especially kwa ligi kuu. Ndio maana tukasema lazima tuwaondoe sasa, kwa sababu pia wamekataa kata kata. Na hivi ninavyoongea na wewe sasa leo, hawajakubali mpaka sasa. Nasikia wanasema wataenda kotini, nasikia wanasema watafanya nini. Tumesema ni sawa, sisi tumefanya vile tungevyofanya, tumewapatia time, tumewaongelesha, tumepatia emissaries, tumengoja kwa muda mrefu. Hawana alternative sponsorship, hawana reason ya kukataa. Tuna pesa zao, tulikuwa tayari kuwapa, wamekataa. Bila hivyo kataa, hatuwezi kungoja kandarasi ya milioni 800 iharibike kwa sababu ya wawili. Ndio maana NEC ikasema tuwaondoe hawa wawili, kwa sababu hawako willing kufanya kazi na wenzao, na hii ligi sio yao, hii ligi ni ya FKF. Jambo jingine muhimu sana kuelewa, naambiwa tumecheza mechi 27 so far, na mechi 10 zimekuwa katika TV. Sasa waweza kuona mechi kwa TV, unaweza kuona mechi kwa simu yako ukiwa ulipo. Kwa shilingi 20 waweza kuona mechi ya FKF Premier League katika Star Times. Halijawahi fanyika, ni jambo mpya tunaangalia, Joshua. Lakini hawa watu hawataki hiyo progress.
tumeangalia vilabu vingi sana hawana pesa, tumepeana hivi mpaka sasa tumelipa clubs 35 million shillings kila klabu, 2 million. Gor Mahia wakatuomba milioni moja extra, tukawapa milioni tatu kwa sababu ya Champions League. Kwa hivyo sio jambo la kuongelelea tu, ni jambo tumefanya na likafanyika. Sasa tunavyoongea tunaenda match day 4 hii weekend, na hii weekend mechi 4 zitakuwa katika TV, mechi 3 katika pay TV Star Times, mechi 1 katika free to air. Tunaweka mechi 1 free to air ndio Mkenya yule ako Kilifi na yule ako Turukana aone mechi 1 angalau bure kila weekend. Tunafikiria sana kuboresha ligi yetu by having so many people wakiona na kuifanya iwe sawa. Vile ninavyoongea na wewe, kikombe, kombe la hii ligi linatengenezwa la dhahabu kule Dubai. January tutaleta hilo kombe. Hawa watu waliokuwa na hii ligi hawakuwa na kikombe. Hawakuwa wanalipa mshindi. Hawakuwa wanapatia teams pesa. Walikuwa na sponsorships za kampuni zingine, lakini vilabu were getting nothing. Sasa tunapopata pesa na tuko transparent pesa ngapi, tunaonyesha kandarasi, tunafanya nao. Sasa hawa wawili hawataki. Hatuna budi Joshua kuwatoa, na hivyo ndo tumefanya. Tumekubaliana kwamba hawa wachezaji immediately kuanzia Saturday tuliwafungulia window mtu atafute ajira kwa klabu nyingine, because hivyo vilabu viwili sasa sio members wa FKF, sio members wa FKF Premier League. So tunangoja wakipata club tunawaregister directly, kwa hiyo club wanapata. Lakini pia muda wa off season ni kabla, ni mwezi wa kwanza ukiisha, pia tafungua window tena watapata. Tunasikitika sana kwa sababu hatukutaka kutoa madhari na zuku. Lakini sasa wakikataa kandarasi na wenzao washakubali na sheria ipo, na tumewangojea, tukawangojea wiki tano, hatukuwa na budi ila kuwatoa. Nataka kueleweka vizuri sana. Mimi nimekuwa katika football miaka nyingi. Nilianzisha club. Najua kuendesha Mathare United inamaanisha nini. Lakini siwezi kuacha Mathare United waendelee na vita ya kuharibu sponsorships, waharibie Bandari na waharibie Sofapaka na waharibie FC Leopards. Kazi nzuri ya kusonga mbele kwa sababu ya mambo haifai. Kwa sababu hawa watu ukiwauliza kikweli hawana fedha, hawana alternative sponsorship, hawana chochote. Ligi wanakubali ni yetu, sheria ipo. Ukiwauliza ni mambo ya kipuzi tu ya kukataa. Si eti kwamba kuna reason kabisa ni kwa nini unakataa. Na pia kidemokrasia timu 16 zikishakubali, sasa timu 2 zitakataa vipi? Kama unakataa basi itabidi uondolewe, wale 16 waendelee. Na hivyo ndo tunafanya. Tutakuwa na congress. Tutakuwa na congress mwezi wa pili. Congress ita ratify ama tutauliza congress ku ratify hizi suspension hizi klabu mbili. Of course wakienda kotini, kuna sheria pia katika constitution. Mtu akienda kotini, direct kotini, anapata expansion katika sheria yetu. Hawaja kuja kwetu, wanaweza wakaenda CAS. CAS ikiamua tuwarudisha, tutawarudisha. Kwa sababu baada ya NEC na baada ya Congress, wanaweza kwenda CAS wakapata decision. Wakipata decision, tutawarudisha. Wakienda ordinary court, tutawa expel kwenda na sheria yetu vile inakaa. Sasa wao wanaweza kwenda msimu ujao katika NSL. Lakini shida ni hivi, katika NSL pia kuna wadhamini. Lazima watasign pia endorsement ya hao wadhamini. Kama hawaamini ndio kwamba tunafaa kuwa na wadhamini, wakikosa kusign Division 1 pia wajua siku hizi kuna wadhamini. So if they don't believe in it,
Then watakwenda division 1. Huo wakati pia nafikia division 2 kutakuwa na sponsor. Siku hizi county pia kuna sponsor. Sheria ni ile ile. Kwa hivyo mimi naona hao ni kama watawacha football. Nasikitika sana na ile effort wameweka kufika mahali wapo. Mathare United 1994 ndio club ilianzishwa. I was in Form 1 1994. Surely. Kukataa mkataba na huna mkataba mwingine na unacheza na wenzako itasaidia vipi kwa hii situation? Tumewaomba, tumewaongelesha kwa unyenyekevu, wamekataa. Mimi nasikitika, lakini kama kiongozi ilikuwa lazima tukae tujiulize tufanye nini. And the only decision watu wacha kufanya ni kuwatoa. Kwa hivyo mimi nasema next season wanaweza kuja NSL. Lakini wakija NSL ujue tu kwamba pia pale kuna endorsement na kuna sponsors. Sasa sijui watafanya vipi.